Ninachokuomba mwanangu, jaribu kupambana na haya yote, kabla kuingia kama yatatokea. Msimamo wako mwanangu Shabani, pambana, Mungu anakusaidia. Kuna muda unahitajika ulie ili moyo upate afadhali. Pole sana kwa maumivu unayopitia. Ila nikuambie kitu hapa. Kila gumu unaolipitia ujue lina sababu zake. Unamaanisha nini wewe? Na pia unajua nini wewe? Ala sijui. Ila nikushauri kitu. Usifikirie kilichokuumiza. Maana ukifikiria kilichokuumiza utaendelea kuumia. Si umenielewa hapo? Nakupa madini haya imradi siku nyingine hata ukikutana vitu visiwe vigeni kwako. Kama nimekukosea, naomba unisamehe. Furaha ipate rejea, mapenzi nikuletee. Kamwe sitokongopea, ya nyuma yapite. Kwako nimeloea. Mdogo wangu, kama kumtafuta tumemtafuta sana, lakini hadi sasa hakuna mafanikio yoyote. Kiufupi mimi nimechoka, yani bora turudi tu nyumbani. Sasa kama ukichoka na mimi nisemeje? Yaani hapa kama kuchoka tumechoka wote. Na unadhani ile jambo la nani kama sio kwetu sote? Sasa unavyoniambia sijui umechoka, hapa mimi kuchoka. Hakuna wa kumsusia. Na kesho ni siku pia. Alafu kumbuka nyumbani tuna kazi chungu mzima. Saluni yangu yenyewe kule nimeiacha wazi. Alafu tunafanya kazi ya kumtafuta huyu mwenda azimu
Yaani nilivyokuwa na hasira au ningempata, ningelibutua mpaka tunafika nyumbani kwa deki zake. Lakini dada yule ndugu yetu. Na hamna mtu mwingine wa kumsusia hili jambo. Hili jambo la kulibeba mimi na wewe. Na unajua fika mhusika mkuu hili jambo ni wewe. Alafu sasa hivi nasema sijui nimechoka kumtafuta Taila hapa. Mimi sikuelewi dada. Nimekwambia tutamtafuta kesho. Kama unajikuta unachungu sana, toka nenda kamtafuta na umrudishe nyumbani shenzi wewe. Maana siku hizi naona shanza kunipanda kichwani. Mimi na Yesu tunabishana siku hizi. Shemu, habari za saizi? Kwema za saizi Shemu. Kwema. Shemu samani, kuna jambo kidogo nilitaka nikuulize. Jambo gani tena? Shemu, hivi vipi kuhusu yule ndugu yenu? Hivi mnamfuatilia kweli? Maana yake hali yake kikweli sio nzuri. Wanaomuona huko barabarani kikweli anatia huruma. Afu isitoshe nyinyi ndugu mpo. Kuni nitaka nijue tu hilo shemeji. Yaani tunamfuatilia sana na tunamhangaikia kweli, lakini mwisho wa siku hali yenyewe ndo kama ile. Kiukweli Shemu, watu wanaomtazama huko nje sawa, wanamuonea huruma. Lakini nyinyi ndugu zake mnaonekana nyinyi hamna huruma kabisa. Kwa sababu mpo hivi, mnajua kabisa ndugu yenu anakula nini? Analala wapi? Kikweli nasikitisha. Mfuatilieni ndugu yenu anateseka. Na isitoshe yule ndo mkubwa katika familia yenu. We baba, nimekusikiliza, nikajua naongea point. Sasa sikia nikwambie Shemu. Habari za kufuatilia mambo ya watu. Alafu ukiangalia wewe sio familia yetu, umeelewa Wewe ni wa huko tu mtaani. Sasa kwa nini nimesema vibaya Shemu? Wala mimi sio kwa nia mbaya, isipokuwa yani sisi tunamtazama huko barabarani na unaomuona wengine. Kiukweli unamuonea huruma, alafu isitoshe nyinyi ndugu tu amuonea huruma kweli. Sasa ndo nakwambia hivi, wewe jifanye unajua kupekua sawa. Kwanza hapo kwenye mdogo wangu tu namuibaiba. Bila rizai tumeelewa hilo? Sasa wewe endelea kutanua domo lako kama mamba kufuatilia mambo ya watu. Utakuja ukutona kitu wewe, uje kutona sisi ndo wabaya. Kama nimekukosea, naomba unisamehe. Furaha ipate rejea, mapenzi nikulete. Kamwe sitokongopea, ya nyuma yapite. Kwako nimeloea, ya nyuma tusikumbuke. Kama nimekukosea, naomba unisamehe. Furaha ipate rejea, mapenzi nikulete. Kamwe sitokongopea, ya nyuma yapite. Kwako nimeloea, ya nyuma tusikumbuke. Karibu sana shemegi. Asante. Hapa ndo nyumbani. Jisikie hapo nyumbani. Asante, tushakaribia shemeji.
Shemeji bwana, kubwa lilonileta huku ni kuhusu swala la shemeji Shabani. Maana kule wazazi kidogo wamekuwa na sintofahamu. Ndio chanzo cha mimi kuja huku. Naomba tena uishi hapo hapo. Ile swala Shabani tunaomba mtuachie wenyewe. Maana chanzo cha matatizo haya ni nyie. Shemeji, kwani kilichonileta mimi huku ni swala kusuluhisha hili swala na sio tena kuleta ugomvi. Kama umekuja kwa ajili ya safari, basi fanya salamu zako uondoke. Na kama umetumwa kuja kumloga kakaangu, naomba uondoke. Maana kuona umekuja kistaarabu hapa. Naona ushaanza kunipanda kichwani. Naomba utoke. Yaani kabla sijakuita polisi sasa hivi. Hivi unajua vizuri wewe? Yaani sasa hivi nitakuleta polisi. Fanya uondoke. Haiwezi kuwa uhalisia wa maisha yangu. Mimi na imani ni ndoto tu. Ndoto. Kama nimekukosea, naomba unisamehe. Furaha ipate rejea, mapenzi nikulete. Kamwe sitokongopea, ya nyuma yapite. Kwako nimeloea, ya nyuma tusikumbuke. Umeniacha na mawazo kwa kuondoka na pendo langu siwa sina budi kuku. Unajua dada, tangu jana nilipofika hapa, hali yako naona bado kama hairidhishi. Na sijui ni kwa nini, kwa sababu mimi nimekuja kwa ajili ya kuliweka sawa hili swala. Siwezi kuwa na furaha kaka, kwa sababu mume wangu ndo hivyo na familia yote inanituhumu mimi. Siwezi kuwa na amani. Mimi pia nateseka, nashindwa kuvumilia hii hali. Ni kweli usemalo, lakini mimi na imani tukiungana kama familia tunaweza tukaleka hili swala sawa na ndoa yako kuwa sawa, kwa sababu mume wangu ndo hivyo na familia yote inanituhumu mimi. Siwezi kuwa na amani. Mimi pia nateseka, nashindwa kuvumilia hii hali. Hakuna binadamu aliyokamilika. Unajua hata jana nilipofika katika mji huu
Nilikutana naye njiani, dada yake Mwantumu. Tulisalimiana vizuri tu, ila tulivyoongea kuhusu ala shemeji Shabani, kuhusu hali yake, alianza kuwa mkali na kutupa shutuma sisi kutokana na hali yake kwamba sisi ndo tunahusika. Ndio kama hivyo kaka, mimi mwenyewe hawataki kunisikia wala kuniona. Mzigo wote wameniachia mimi. Nimechoka, basi kaka tutafute option na mimi unisaidie kwa sababu bado nampenda mume wangu. Na hii hali pia inaniumiza. Ni kweli usemavyo, ila binadamu wamekuwa ni wagumu sana kuelewa. Na hata fikra zao zote na tushutumu sisi, hasa wewe mke wake. Lakini hilo lisikupe tabu sana, nalo usielekee manani sana kuingia katika dimbi la mawazo cha kufanya mpaka wewe unakosa raha. Kama nimekukosea, naomba unisamehe. Furaha ipate rejea, mapenzi nikulete. Kamwe sitokongopea, ya nyuma yapite. Kwako nimeloea, ya nyuma tusikumbuke. Umeniacha na mawazo kwa kuondoka na penzi langu siwa. Sina budi